Mimi yapo ni mwenyekiti lakini ni mpenzi wa Young Africa. Mpenzi wa Young Africans. Kwa performance ya jana ya Young Africans umeweza kuridhishwa nacho? Performance haikuwa hivyo kama ilivyo siku zote. Naheshimu sana mawazo ya kocha Nabi. Ni kweli mechi zimekuwa za mfululizo, wachezaji kama wanadamu. Nafikia wakati uchovu. Lazima wachoke. Lazima wachoke. Hakuna sababu nyingine wao yote. Utalaumu nani, utalaumu nani? Lakini ule uchovu na kingine kidogo unaweza kusema kwamba kujiamini baada ya kufunga lile bao la kwanza. Wakaona mechi hao ndo wale wale. Kwa hiyo mechi imeisha sasa. Wakaona mechi imeisha. Pale wali relax kidogo. Lakini kama wangeheshimu kama tunacheza mechi kama na Azam au na Simba, yule mpira mimi naamini wasingeshinda. Lakini sababu aliyotoa kocha ya uchovu bado naiheshimu. Shikamoo. Marhaba, ujambo? Jambo. Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani? Mimi shabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Da Young Africans. Jana unbeaten nimeweza kufikia mwisho ya Da Young Africans. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje hili? Mimi nalizungumzia jitihada kubwa zilizofanywa na Yanga. Zimesababisha kwamba pamoja na kupoteza bado wanaongoza. Kwa hiyo ile mikimbio yao imekuwa sahihi. Kupoteza ni moja ya matokeo ya mchezo. Yaani moja ya matokeo wameweza kupoteza na bado wana game moja mkononi. Game moja mkononi. Kwa hiyo tunaona jinsi gani hii kupoteza ni sawa tulivyoona jinsi gani Liverpool walivyocheza na Man City. Man City wakati ule ilikuwa ya moto sana. Lakini nilipokutana na Liverpool ikakwama. Na mkwamo wake ulifanana sana na Yanga alivyokwama na bila ukitazama walivyocheza wa Liverpool na Man City. Ni sawa kabisa na mpira wa Yanga na Ihefu. Pamoja na uchovu mkubwa wa Yanga, naamini ni uchovu vile vile. Lakini naona kuna namna ya kuwapongeza Ihefu pia. Ndio maana nasema Ihefu alikuwa bora. Naona kocha mzuri hivi sasa hivi juu ukumbuka. Juma Mambusi ni kocha mzuri. Kocha ambaye aliitoa Mbeya City chini mpaka kuipeleka juu kutoa ubingwa. Sasa na kocha ambaye pia alikuwa ni mwalimu wa Yanga. Kwa hiyo Ihefu aliingia na faida kubwa ya kuwa na mwalimu ambaye anaijua sana Yanga. Kwa hiyo walikuwa na kila sababu ya wao kushinda. Wewe unafuatilia World Cup kombe la dunia? Nafuatilia. Jana Senegal ameweza kufuzu hatua ya 16 bora. Kwanza tunawapongeza kwa hilo kwa sababu wamewakilisha uwakilishi mzuri Afrika. Na bado tunazidi kuwaombea dua waendelee hivyo ili watuletee, watujengee heshima Afrika. Hilo ndio mazungumzo yangu.